program. Watapata msaada kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Sawa sawa? Munaunga mkono? Munaunga mkono? Hata kuna wale wamama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana. Naitwa single parent mothers. Sawa? Hawa mwingine bwana alifariki, yeye ni mjane. Mwingine waliwachana bwana yake, mbaki na watoto. Mwingine alidanganywa na kijana, mimi nakupenda, nitakuoa, lakini baadaye mimba amepata na kijana ametoroka. Hawa kina mama wanapata shida mingi zaidi. Unahangaika na watoto, watoto wanapata shida kwa upande wa elimu, sio? Hawa wamama watapata msaada kutoka kwa serikali yangu. Sawa? Unaunga mkono? Unaunga mkono? Kwa hivyo hii tunaleta ni mabadiliko makubwa ya kiuchumi ya taifa letu. Nataka nyinyi mjitayarishe vizuri. Tuende pamoja. Mimi nataka nyinyi vijana mwe wanajeshi wa baba. Mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Wangapi wako tayari kuwa wanajeshi wa baba? Kwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Sawa? Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Munazo? Wangapi wako na wanyoni kumkono? Basi siku ile tarehe 9 mwezi wa 8, baba kama amri jeshi mkuu atapiga parapanda alfajiri akisema kwamba kumepambauka, na atafanya namna hii: jeshi get together, jeshi forward march, jeshi about turn, jeshi fire, jeshi fire, jeshi fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire. Asanteni sana.